nataka kusema nimekasirika sana. Kwa maana venye unaniona hivi, hivi ndivyo nilikuwa hapa jana. Tukitafuta Maina Jenga, chairman. Na vile tulitoka hapa, tumeenda police station mingi sana. Tumetoka huku tukaenda Kirinyaga, tukazungusha hizo tukazunguka hizo police station zote. Ndio saa hii tumefika hapa. Hatujalala tukitafuta Maina Jenga. Ombi letu ni moja kwa hii serikali yetu ya Kenya. Watuambie kwenye Maina Jenga yako ama wamtoe kwenye yako. Kwa maana hata sisi tu yes, sisi tuko na mali mingi sana. Mnaona hatujavuruga mtu, hatujauliza mtu. Ni nini wanauliza Maina Jenga cha ukweli? Hata ni nini Maina amefanya? Maina alikuwa ameenda kutembelea baba yake. Baba yake who is sick. Mwenye hatoki kwa kitanda na walimuona. Alikuja amekaa hapo for almost 3 weeks akiwa hapo. Ni nini hiyo ilifanya akuja achukuliwe kwa baba yake? Ama si haki mtu kuwa kwa mzazi wake? Kwani kwa mzazi wake kumekuwa kwa maandamano? Ama ni nini hii haswa wanafuata kwa Maina Jenga? Sisi tunataka tu kuomba ombi moja. Na tutaki kuongea mengi. Aidha mlete Maina Jenga ama mtuambie kwenye yako. If you're not going to tell us where he is or where about yake kwenye yako, haki ya Mungu, sisi venye tutaelewana na nyinyi serikali. Na mimi siogopi nikisema hivyo. Mtatuambia kwenye yako. Na simkata haki ya Mungu. Watu wanalia huko. Au ni watoto wake, au ni bibi yake. Watu hao hawajui. Walishikwa yeye na brother yake na kijana mwingine anaitwa Rekishi. Maina Jenga ni mgonjwa au jana tulikuwa tunatafuta tupeleke dawa. Amekuwa mgonjwa, hata dawa zenyewe hana, hakunywi dawa. Hatujui kama anakula. Hakuna mtu anajua ni nini anafanya. Kwani hii serikali imekuwa gani? Kwani ni nini hii yenye amefanya? Kwani ni biku gani iko? Iko ndio Maina Jenga adhurumiwe. Tunataka kujua na tunataka haki ya Maina Jenga. Na gekoro tio huo ni dayo.